chiek. Oyel. Napenda chiek kaku chiek. Kwa mama ha. Warembo mwe. Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Kanisa tibim. Tibim no. Nisa miri ya moja chiene kanisa. In the book of Genesis 3:19, the Bible says, unto dust we came, and unto dust we shall return. So here on earth, we are all visitors. The question is, after living, what will you be remembered for? There's a time to be born and a time to die. There's a time to mourn and a time to be happy. This is a time that we are mourning with the family of Fred Ouda. May you be comforted, because the same Bible says in Matthew 5:4, that blessed are those who mourn, for they shall be comforted. I want to thank you very much. Na nikianza siasa kidogo. Nikiongea siasa kidogo chini ya Raila Amolo Odinga. Hapa penye tupo ni ngome ya ODM. Na kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Baba ndiye akisema left ni left. Akisema right ni right. Kwa hivyo sisi wote tuko chini ya Raila Amolo Odinga. Yeye ndio baba yetu. Na yeye ndiye tunamuombea. Kuna kitu inakuja hapa mbele, tunaombea Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu pia msaidie apate hii kiti ya AU. Baba akitaka kurudi 2027, kwa sababu bado hatuoni mtu strong sana ambaye anaweza menyana na Ruto. Raila Amolo Odinga bado anatosha. Kwa hivyo akitaka kurudi 2027, baba bado ndiye baba ye. Baba yetu. Na baba kama amesema ameenda AU na arudi, then after baba tuko na kwa hii siasa ya ODM kwa nyumba yetu, hii ndio nyumba yetu. Kama kuna shida tunapigana kidogo, kisha tunakaa chini tunatatua jambo, kisha maisha inaendelea mbele. Si hiyo ndio tunahitaji jamani? Kwa mambo ya ushuru, Ruto ambaye aliiba kura yetu 2022, Ruto anajua ako na servers, sasa ana haja na wananchi ya Kenya. Hiyo ndio inafanya Ruto anaongeza ushuru. Na nikisema unasema hiyo ni nonsense. Akiona kuku anaongeza ushuru, akiona mayai ya kuku anaongeza ushuru, akiona diapers, akiona unga, akiona mafuta ta, Ruto hiyo ya Ruto na Gachagua hiyo wanatuchezea akili, wanatudivert kutoka hii finance bill. Ruto ameharibu hii nchi kwa sababu wanaongeza ushuru kwa kila kitu. Hivi karibuni wale ambao ni wafupi tutaambiwa utalipa ushuru kama ujamea uwe mrefu. Kulingana na venye mambo inaendelea, Ruto aendelee na sisi vizuri. Ni rais mgani aliye na akili timamu ambaye anawacha jet yake Air Force, alafu anachukua 200 million. Kisha hii 200 million anakopesha nayo private jet, anaenda nayo America. Hiyo ni ungwana si ungwana? Hiyo 200 million kwa hawa mama wetu ambao wanamka kila siku asubuhi. Huyu mama anamka asubuhi anaenda kuuza mboga. Mama anamka asubuhi anaendea kuoshea watu manguo. Baba anamka asubuhi anaenda kulimia watu mashamba. Kijana anamka asubuhi ako juu ya bodaboda ili aweze kupata kitu apeleke chakula nyumbani. Kisha Ruto naye anatuambia 200 million inaweza tupwa tu kwa private jet, na amewacha Kenya Air Force hapa. Huyo ni mtu ambaye ana haja ya Wakenya kweli? Mimi nataka niwaambie kama watu wa game, huyu Ruto anadharau wananchi wa Kenya, na jinsi ambavyo anatudharau sisi pia tutamheshimu.
Manake kama yeye ni rais anafaa lead na example. Uwezi kutuambia that kila kitu unatuwekea ushuru. Saizi salad inapimwa na syringe. Ukitaka kupika unadunga syringe kwa salad unapika. Jubei iko wapi? Hiyo ni ungwana si ungwana. Na sisi kama viongozi ambao tuko opposition, sisi tutasimama kidete na tutamenyana na hii serikali. Na mimi nataka niombe baba Raila Molo Odinga nafasi, ruhusa, anikubalie mimi mwenyewe nifanye maandamano hii nchi nzima. Wangapi watakubali hii maandamano?